Huko nchini Kenya, idadi ya watu waliopoteza maisha kutokana na mafuriko na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha imefikia watu 18 kwa mujibu wa idara ya polisi nchini humo. Mamlaka zimetahadharisha kuongezeka kwa kina cha maji katika mito pamoja na mvua inayoendelea kunyesha inaweza kuzidisha mafuriko katika siku zijazo. Shisia Wasilwa na kina cha taarifa hiyo. Mamlaka zinaripoti kuwa maporomoko ya ardhi yameshuhudiwa katika kaunti za Tharaka Nithi, Elgeyo Marakwet na Kiambu, yakiacha uharibifu mkubwa, huku ardhi loloa maji ikilegea kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha kwa muda mrefu. Kwa sasa nchi iko katika kilele cha msimu wa mvua za Machi hadi Mei, ambapo mvua kubwa zimesababisha vifo na kuharibu miundombinu, kuhamisha familia kutoka makazi yao na kuongeza hatari ya majanga zaidi. Watoa huduma za dharura wanaonya kuwa hali bado ni tete, huku wakitoa wito wa tahadhari zaidi katika maeneo yaliyo hatarini. Familia kadhaa jijini Nairobi, haswa kwenye mitaa ya mabanda, zimejipata zikikosa mahala pa kulala. Eric Omboka anahesabu hasara ya mvua hizi. Familia wote wamelala kwa baridi nje. Hiyo nyumba iko na vitu mingi sana zenye zimeharibika, za pesa mingi sana, karibu 1,200 imeharibika hapa ndani. Wakati huo Wizara ya Usalama wa Ndani na Utawala wa Kitaifa imesema wengi waliopoteza maisha wamefariki kwa kuzama majini, huku mvua kubwa zikiendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili, serikali pia ilitangaza kubainisha maeneo 59 yanayokabiliwa na hatari ya mafuriko katika kaunti ya Tana River, huku ikionya juu ya hatari inaongezeka kutokana na kuongezeka kwa kina cha maji katika mfumo wa mabwawa ya Seven Forks. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, eneo la Mashariki limeongoza kwa vifo 9 likifuatiwa na eneo la Kati ambapo watu 3 walikufa maji, Pwani 2, Nairobi 2 na Bonde la Ufa watu 2. Mama Nyaboke hana mahala pa kuenda sasa. Tarara wapi leo? Tarara wapi? Blanketi iko tu maji tu. Madresi iko maji ndio hii. Tarara wapi chameni? Katika jiji kuu la Nairobi, takriban watu 6,600 wameathirika na mafuriko, huku familia zikihamishwa na miundombinu ikiharibiwa, ikiwemo barabara, shule na makazi katika kaunti ndogo kadhaa. Kaunti za eneo la Kati kama Kirinyaga na Kiambu zimeripoti mafuriko makubwa ya nyumba pamoja na uharibifu wa madaraja na barabara. Katika eneo la Mashariki, kaunti ya Makueni imeripoti idadi kubwa zaidi ya vifo, huku mafuriko ya ghafla na maporomoko ya matope pia yakiharibu nyumba, barabara na miundombinu ya umeme. Marco Tieno ni bodaboda. Na mimi ningeomba hivi, kama kuna mtu mwenye ako na boat aniletee, juu mimi nimeona kazi inaweza hapa Nairobi saa hii ni kazi ya kuwa na boat. Wananchi wanaoishi katika maeneo ya mabondeni na yale yanayokabiliwa na mafuriko katika maeneo ya Pwani, Kaskazini Mashariki, Nyanda za Juu, Bonde la Ufa na Nairobi wametakiwa kuwa macho na kuhamia maeneo ya juu mara moja wanapoelekezwa na vyombo vya usalama. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi. DW tunavuma kwa kishindo.